kisha uje mbele za watu udanganye watu kwa wewe ni shekhe. Fikna iendelea mpaka wakaja kina Ibni Taymiya, wakaleta fitna zao katika Uislamu, wakakhalifu ijma'i ulama katika masala mingi ambao ittafaqa ulama fihi. Shekhe afanya mambo kama haya, hata uone haya kusema huyu ni mke wangu. Umesahau Mtume amesema kuwa mwanamke yoyote aliyeolewa bila idhni ya mzazi wake nikaha yake ni batil, batil, batil. Kisha Mtume kwa hadithi nyingine pia asema la nikaha illa biwalihin wa shahidi adlin, hakuna nikaha umemuoa kwa sharia gani? Hilo ndilo swali, wasema ni mke wako. Hakuna nikaha mpaka kwa amri ya mzazi wa msichana apitishe kuwa mimi nakubali binti yangu aolewe na fulani. Sasa wazazi, na kuwa sisi hatusomi, kusoma sheria yetu tumeiacha kwa kufuata dunia mbio, na dunia hatuifikii. Wazazi walipoona mambo yametokea ndio haya, wakamchukua huyu bwana wakampa mke. Lakini turudi nyuma tuangalieni, huyu apewa mke au ana hukumu zingine katika Uislamu? Hukumu yake kwenye Uislamu, hapewi zawadi. Maana hizi ni kama zawadi mmempa yule afanya sisi, na sasa mchukua yawe mke wako, ni zawadi tumekupa, umefanya jambo zuri. Yeye sahihi astarehe na mwanamke. Lakini ilikuwa haifai. Yeye zawadi zake ni mtu ameoa ana mke. Zawadi yake ni mawe mpaka kufa. Na yule msichana ambaye kwamba alikuwa hajaolewa, zawadi yake ni mboko mpaka zikamilike. Lakini hili halikufanywa. Na kwa nini halikufanywa? Kwa sababu sheria ya Mwenyezi Mungu imeachwa nyuma. Leo mwizi akiiba tunampiga mawe mpaka kufa. Lakini mtu ameiba msichana, mwizi aiba kiatu, tunampiga mpaka kufa. Mtu ameiba msichana hakupigwa, wala hakuna lililotokea, ila alitukuliwa ule msichana akaambiwa haya mchukue ni wako. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wasifikirie kuwa mimi nikisema hivi nina dhambi. Mimi sina dhambi, kwa sababu hii ni ta'zir. Huyu mtu lazima watu waelezewe, huyu mtu ni mbaya katika mujtama. Huyu mtu si msichana wa kwanza, wala si wa pili, wala si wa tatu, ni kazi yake. Na watu wamjua. Ukimuona ametokeza kwa mbali, ndugu yangu, funga mlango wako. Si mtu mzuri. Na yeye mwenyewe alijua kuwa si mzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye adhabu ya mwenye kuzini, azani wa zania, kwa mzinifu wa kiume na mzinifu wa kike, asema watolewe nje na wachangaziwe adhabu yao, na watu washuhudie wote. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun min almu'minin. Watu wa kijiji au watu wa mji wachangaziwe kwa fulani ni mzinifu. Na leo mimi kilichangaza hili, nalichangaza kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa fulani ni mzinifu, sina dhambi. Ikiwa mawe hukula na mboko hukupata, lakini watu wajue nitalichangaza mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia tutangaze. Tena Mwenyezi Mungu kwenye hiyo aya asema nini? Msiwachukulie huruma. Hakuna kuonea huruma mzinifu. Piga mawe mpaka ummalize. Hata kama ni ndugu yako usimuone huruma. Na ikiwa hajaoa, mpige mboko mpaka zikamilike bila ya huruma. Kwa hivyo mimi nilichangaza ni kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mungu hakusema tuchangaze hivi kwa mdomo. Alisema tumchangazie watu, njoni fulani amezini apigwe mawe. Watu njoni fulani amezini muone na upigwe mboko, ili liwe ni funzo kwa mwingine. Na hili mlijue, hili la huyu mtu mkamuona hali iliyomfikia
kuwa kila analofanya yeye ni la makosa ili Mungu amuadhiri. Kwa nini Waislam? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hasemi urongo. Mtume asema nyama za wanazuoni ni sumu. Kwa hivyo ukila nyama ya mwanachuoni, ukila nyama ya mwanachuoni hufi mpaka uone, na hufi mpaka waje washuhudie kuwa huyo alikula nyama ya mwanachuoni, hawa walikula nyama ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Fitna iendelea mpaka wakaja kina Ibn Taymiyyah, wakaleta fitna zao katika Uislamu, watakhalifu ijma' al-ulama katika mas'ala mingi ambao ittafaqa al-ulama fihi. Ukila nyama ya mwanachuoni hufi mpaka uone, na hufi mpaka waje washuhudie kuwa huyo alikula nyama ya mwanachuoni, hawa walikula nyama ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Wahhab da'awat, tena alimchangazia Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mwizi. Sasa angalia fedhehe leo, kuwa ulisema Muhammad ibn Abdul Wahhab aliiba. Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuiba. Mwizi wewe, tena mwizi wa wasichana, na dunia ya shuhudia. Mungu akurudi, na tena mchangaze toba bado, utajuta shekhe. Changazini toba wewe na wenzako. Mnaetukana wanazuoni, mjue kuwa nyama za wanazuoni ni sumu. Sisi tutawasafisha matope mliowapaka wanazuoni, lakini na Mungu atawarudi kwa kibati chake. Huu ni ubati wa Mwenyezi Mungu, na umekuambata na utawaambata nyote mliomtukana Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na kila aliyechangia hawafi mpaka tuwaone. Kila aliyechangia Muhammad ibn Abdul Wahhab atukanwe, kila aliyechangia Ibn Taymiyyah atukanwe, kila anachangia kutukana mwanachuoni yoyote ajue hafi mpaka aone. Huyu jana alisema Muhammad ibn Abdul Wahhab mwizi, hakumaliza mwaka ameiba msichana wa watu. Mwizi yeye. Na tena una bahati, lau ungekuwa kwenye miji ya sheria, basi wewe sahihi tungekuwa tukuita marehemu. Ungekuwa kwenye miji ya sheria ya kufuata hukumu za Kiislamu, basi wewe jina lako dakika hii ingekuwa marehemu mzinifu. Lakini una bahati. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islamu, tutaka tukitenda tuwe na insaf, tukizungumza tuwe na insaf. Na insaf ni uadilifu, uwe muadilifu kwa mambo yako yote. Leo Sheikh Majimborani waje wazungumza, waniambia mimi kuwa niwe na insaf. Ndugu yangu, nakuona hujafahamu maana ya insaf. Hujafahamu maana ya insaf. Insaf ndio hii. Ungekuwa wataka kuzungumza haki, kwanza ungemzungumza huyu aliyeiba msichana wa watu, na wewe hili walijua. Lakini hili hukulisema. Ulisema kuwa huyu mtu amehifadhisha watoto Qur'ani. Toka lini ahifadhisha watoto Qur'ani? Toka lini? Yeye mwenyewe kwanza si hafidhul Qur'an. Thaniyan hajui kusoma Qur'ani.